hiyo kitu. Number two. Number two. Watu wetu wa kutoka Sendro ni watu ambao wanafikiria mbali. Sisi watu wa kutoka Sendro si kama watu wa kutoka Nyanza na Western. Mtu wa Nyanza leo yeye akipata milioni moja ataenda kutafuta gari ya milioni mbili na ako na milioni moja kwa mfuko. Kwa hivyo ni lazima tuelezane ukweli. Mambo ya mambo ya kusema ati watu wa kutoka huko wametufanyia hivi na huko wamefanya hivi. Hii akili ndio inafanya tuko nyuma kama sisi wa Luhya. Umoja leo hii mtu akitokea na hiyo kitu imetokea hapa. Angalia mahali mandugu zetu wa Sendro wamekusanyika. Kiongozi yoyote akitokea tu pale aulize. Kiongozi ni nani hapa anataka kuacha pesa? Saa hiyo ameshachaguana. Mimi ni chairman, mimi secretary, mimi nani? Pesa imetoka huyu ameenda. Lakini hapa mahali wa Luhya wako na wajaluo wako, kila mtu ni kiongozi. Kila mtu ni kiongozi. Na ndio unaona hiyo tabia. Hiyo tabia iliyofanyika hapa, mrithi amekuja na pesa. Yiko kwa mfuka ametoa ndio hii. Nani kiongozi? Mluhya anasema ni mimi. Mjaluo ni mimi. Sasa anaanza kungangana. Mwisho mrithi anapigwa mawe anaenda na pesa. Kwa hivyo tukiongea mambo ya business, tuachie wa ndugu yetu wa Sendro wa Sendro. Hao ndio wana manage ma business hapa Nairobi. Angalia nyumba za Wakikuyu hapa Nairobi, angalia za Mluhya. Kuna tofauti kubwa. Kama Mluhya amejaribu ni thoughtful na anatembea kijisifu. Kwa hivyo Mr. Speaker, ikifika mambo na ukweli, lazima tuongee ukweli. Na summarize, Mr. Speaker, na summarize kwa kusema ya kwamba umoja ndio nguvu. Watu wetu wa kutoka Sendro wameshikana. Na ndio unaona maendeleo mingi. Angalia wanaofanya biashara hapa Nairobi wengi ni wa kutoka Sendro. Kwa sababu gani? Wameshikana. Kwa hivyo mandugu zangu kutoka Sendro, mandugu zangu kutoka Nyanza na mandugu zangu kutoka Western, tukitaka benefit yoyote kwa serikali na tukitaka serikali tuinue, lazima tushikane, tukue na umoja. Sisi ninaongea kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ni Mluhya. Na nimesha attend vyama za Waluhya mara mingi. Poroji inaanzanga tu mmoja ako huku, mmoja ako huku, mmoja ako huku, inasambaratika. Lakini watu wetu wa kutoka Sendro, mission yao inakuanga biashara na ni biashara. Kwa hivyo mimi naomba. Mimi naomba. Na hiyo nitaomba kwa hii bunge mpaka dakika ya mwisho. It is the must tukue unity. Tutakapokuwa unity, hatutangangana. Hatutangangana. Kama huyu msiye mwenzangu ananipiga vita, ameibia shamba ya machokora kule anakaa sewage. Kule chini. Kule chini. Kule chini. Leo hii. Leo hii. Leo hii. Munasikia ya kwamba. Munasikianga ya kwamba. Munasikia. Munasikia ya kwamba jeshi kila wakati wanasemanga, kila wakati wanasema, huwa wanasema kila wakati jeshi wanataka kubomoa hiyo kiwanda iko chini hiyo. Tule tumanyumba tumejengwa huko chini kwa sewage. Tuote tutaanza kupigwa hata kuwa na makao. Alafu yeye anakuja kunipiga hapa vita. Thank you, Mr. Speaker. Tuta.
Order, members. Order. Wacha nipate nafasi kuja ongee kidogo. Mwalimu.